Tukaanza kuongea mengi hapo, akaniuliza kuhusu bibie. Wewe bibie ambaye nani? Princess Ghetto. Princess Ghetto nikamwambia nitakupeleka kama atakupeleke, kamba na shamba na mpaka na kuku. Ametimiza mpaka na kuku sana na shamba, shamba kubwa mashallah. Haya. Tikatika mwenye nakaa, kumeza kufua, nikapika, kumeza kupika, nikampakulia deri, dokta, mwenye akala vizuri, kushiba haya. Kanaambia haya nipeleke kwa huyo Princess Ghetto, nikamwambia hatuendi. Tika mpaka kwa Princess Ghetto. Kwa Princess Ghetto ndo ni hayo, kaonana. Kaonana ndo ni hivyo sasa, kwanza kudaiana. Tukatoka mguu wake mguu wangu tita mpaka kwa hilo shamba sio niliona labi wote kuanzia hapa mpaka Kilifi, hata si shamba ile, siju ni garden, siju ni horido, lakini umeendelea si kama kukosa kulingana na makorona yaloingia wenzetu kwa mbele. Nimefurahi kusema kweli, japokuwa na mdani uchungu atalipa hela. Asipolipa tukatiana kwa mahindi, mama ametupokea vizuri pale FAO, za kupotea, za corona nini, na wewe corona ni mimi na wewe. Tukitembea na wewe itatembea. Tukitulia corona itatulia. Tutamaniana. Haya mwanamke kazi umewajibika mashallah. Hii kama yote kidogo. Hana mbele. Mbele darling, salimia. Za madei. Smart na wewe. Niko fiti. Niko tena. Poa. Mama uko wapi? Quarantine nilishikwa huko airport. Nilikuwa natoka hapo nitashikwa airport nitatiwa ndani. Au umetuletea corona? Kwani ndio kwa corona hii naye. Corona ni sisi. Huko huko na corona na wewe. Tupeleke tu kugona jua isha babu kuna tatizo. Sasa kwambia kuna corona. Nimeshiba hapa nilipo mwezi. Na hapo ningetoka natoka na mahindi pia. Mahindi gani unisaidia kulima eh? Twende kwa washeji. Jamani bui. Naambia fei lakini vipi? Kwa poa mimi mazishi. Unapanda nini ni dania? Ni dania hii. Hai wow, maende. Sasa hata hakuna njia mama unafanya nini? Kutoka nje gemisi yako jamani. Na mimi ni mchicha. Mkikanyaga mtalipa. Hai. Mkikanyaga tu mtalipa. Mambo yenu mimi. Naomi kanae. Ameacha vitu zake nyumbani haja nilete doctor kwangu. Hana jambo la kufanya yule. Tena hata ana heshima yani. Taka mahindi, taka nini? We, ukome kuleta watu kwangu. Tena mmoja wenyewe hata ampigi simu. Ampigi simu, ampeani taarifa kwamba mmoja. Ah, tabia mbaya. Hamna adabu. Kwanisha shamba, kwanisha au kuku, kwenye hata si wengi. Mimi nafikiri kuku mfaranga ntele. Kwenye kumata nkidogo kwa kusabu tu, taka kwenye magonjwa sijo na kidere pengine. Yo, sebunya kasikia nkansa kudamba. Kidogo wakati wanataka peni wape viti kwa shamba. Washamba mkuja shambani ni wape viti. Tangu lini watu wakaingia shambani wakapewa viti. Watu pewa majembe na mapanga. Ni mataka kupewa viti. Madegesha. Mama.
Mimi nimechoka mimi nitukae hapa. Yo, kuna taa viti. Viti shambani. Kaa hapa chini. Eka viatu. Masiku ende kwako. Ah, sikae chini kwa haribu dera langu. We. Tukakaa hapo tukaongea ongea, wakapiga stories zao. Mimi nitakuwa na card tu nasikiza hizo stories zao kwa mambo si yangu. Wakaanza kuongea mambo yao ya kudaiana na kulipana na kufanya nini na kushare kama shamba kama nini. Aha, niambie kipi kilichokuleta hapa? Maana gani najua si salamu peke yake. Ah, salamu cha mno cha kwanza lakini cha zaidi. Salamu ah. Sasa hajua mimi na yeye tuteti. Ah, na mimi kilichokuleta huko ni nini? Nakutamani, kuna shida. Ngoja nitamani. Niambie sio nilizokuleta huko. Ni yale maneno kwa. Eh, jogi nyago chako. Nilimleta huko ni deni. Deni gani? Na mwenye deni hapo. Deni hiyo kuna. Usimalize. Hizi kungu zako bado? Bado, bado. Ni mbegu gani ya kike kiume? Sijui. Oh, alima tu ujue. Eh, wataka ujue sije kai ya kiume kakuinukia usiku. Ah, nikamchimba chimbo doctor kumuuliza, eh? Iliokuleta la maana nilipi akaanza madeni. Eh. Madeni saa hiyo hakuna mtu analipa madeni, pesa hakuna, corona ndio hiyo. Expect ningulipa na nini wewe? Wewe ni kome. Haya. Uja niambia acha ku change topic nawe. Mam na ina haja kupeleka na kizungumkuti nikuje ile. Ni cheda cheda. Ah, hii corona pesa itatoka. Oh no, imeona. Lakini sio nitumie message mwenye. Pole pole mwezi angalia kuna wadudu ndani. Hakuna pesa. Kwa sasa ni yakule Saturday mimi niko down down na Mungu. Nimemwambia unikwambia nini eh? Au niambia. Sasa jume go down tatizo ni atakani pesa ya chakula. Mahindi hayo kachemsha. Sikiza, matana mahindi kuchemshwa katika gas. Kibiriti. Gas gani mahindi wachemsha na makaa? Kama unaona makaa uko takuni. Bwana usimpeleke huko na huko. Au wote kuni? Anzio. Kuni bure tele hata hapa ndako sasa hivi nakutafutia. Aba sasa naje unikorofisha tena stories za shamba. Heo nalima vipi kwa kuinama kwa kulala kwa kusimama? Ah, nachora saba mwenzako anakuambia basi nginukapo mgongo auma. Unakopa tena mara moja. Lakini nimefurahi kwa Mungu nimeendelea. Huyu naye namkuta kwake anafua. Venye anajifanya slay queen. Ah, siku gani waga kufua? Washing machine kwangu. Washing machine ana lolota kudanganya. Anafua mama paka moyo wazimu kwa hivi tu. Hata niangalia una haya nimemfumania 100%. Na unakupenda hivi. Na mimi kama niongea mimi. Chelewi, namwambia selfie. Namweka Facebook, Twitter, Nintendo. Na unitumie nitashare zote. Sina shida. Ati washing machine. Bani mimi ndo tokao kwa kwanza mwanangu tena anajificha kule nyuma hataki kujulikana. Shida si kufua, shida hivi nadanganya tu na washing machine hauna lolote. Imeharibika. Imeharibika sli. Pole spend not a big spoon. Kama hauna. Mwenzako ananganya na mashamba kute sasa. Hauna. Nayo. Kuta kama mwanaume. Lakini ana pesa jasho lake. Na wewe pia unafaa hivyo. Tegene tu. Ndio. Lakini sijasema yule mwanamume kama mwanamume. Kama ndugu yake alikuwa. Hebu ni comment. Kama lakini si kama. Kama ni kama kwamba nakufananisha lakini bado hujakuwa mwanamume. Hata hiyo pesa, ivae mpesa. Asina chochote, nishakwambia kuna pesa. Gari linakuja na nitakupeleka paka banki kwa kufanya hivi kadi. Twa. Ah, banki yenyewe kama kadi yenyewe ishafungwa hiyo. Sawa basi. Hadi pesa ku renew sile. Unajua sijaacha ma visa, usiwe nimetulia corona tu. Zangu sinajua si salamu ile kuleta hapa. Waona najua. Ai hata mtu akiwa serious nyingine mimi naona mtu anajoke. Serious. Haya sasa hapa tuko tunatupa mashambani ukianza danga lako na waitia boys wote hapa. Kwa sababu sasa live stream ni ndio. Kisha kurekodi na nishatuma message kwa sisi. Msisi mwenye karanga. Na mimi na. Bondo ile fanyika sako leo tutashinda hapa tuchemshe hii takunywa tutakula jioni. Hao anifa kaanza kujipa. Yeye anataka mahindi sijui ngapi nini. Ile ni biashara yangu ile nafanya. Mimi nikienda kwa mama kwa hospitali doctor anidungi bure sindano. Kienda kwa huyo mwingine anifanyia mambo yake bure. Kwa hivyo heshimu kilimo. Kilimo ni muhimu. Heshimiane tafadhali kwa hapo. Master kama mahindi, mimi nataka mahindi, nataka mama tatu nile kachomi leo. Tutachukua yote. Hao mahindi mangapi matano? Mkatane 2.5 2.5. Jamani. Mahindi yangu sipeni bure kama sivyo mkaya nunu. Kwani ndazikarai hivi tatu ambe 2.5 2.5. Tena mahindi moja ndati bob. Leteni pesa ni wapi? Hiyo nimewapa tu kwa sababu nimekuja. Ah, siongezi, leteni pesa. Hizo ni mapa free. By the way, nakumbuka kitu. Eh. Nakumbuka kale kabla na kwa nako kale watamu sikujile kale kaswahili kapointis tu ni mwarabu mufasi nilikuwa kwa quarantine nilikuwa kwa nikutana naye
Oh, kumbe ni student yule, atoka China, sasa medicine. Kanigulize. Mm. History ya kafyo kama uli quarantine ukukosa. Mm. Kafyo si ulipo ile ya kushiku ile oda. Mimi nilikaa huko miezi mili, mimi naona quarantine labda nitotalipiwa nitujinai. Naona na champagne. Mapenda va bure. Champagne kwa mimi na holiday. Waikwa bili ya kula kama school boarding si. Sasa ndio umeleza corona hapa mimi peleke huko. Ah, wajua tena sasa hakuna corona. Ndio umeleza corona ndio mpeleke quarantine si quarantine si kwa rafiki. Turudi pale pale, turudi pale pale mshemeji. Basi nimemkuta huko. Eh. Ombrana tu ni mapepe. Mpaka quarantine. Anatongoza wanawake wanawake. Ah, yule naye. Unaona matime ni hivi. Hata hapa mimi nasikia njia nitakwenda nyumbani kale. Ah, swaiba mimi mwanangu nimeshiba, nimetoka kwa huyu. No, na ndio. Nadhani mje kama mmeshiba. Mimi sina budget. Toa anakuambia nakuwa na njaa na ndana. Wewe na tabia za ovyo chakula yenyewe. Ndio maana kwa mzungu kija ashapika lunch je. Ndio maana unatoanisha watoto pale mbio kwa sababu ya budget. Na la jioni. Usiharibu budget ya mtu kabisa. Sasa. Sasa vipi? Mimi nenda kwenda hivyo nyumbani. Nikapike nile. Ah, si madhumuni pela si lengo. Lengo nini? Nataka cheda. Mama nataka cheda. Oh, hey, hiyo. And then alinitumia pesa. Akatoa mahindi japokuwa kwa hasira, si lengo lake lilikuwa. Nafikiri ni yeye akale usiku na chai. Lakini tukampokonya. Tukachana naye hapo, tukaona mifugo yake, mazao yake. Tukatoka tu. Njamu kuja hapa kunaistia tena bure. Tunifanyie basi. Ufanye nini? Mahindi. Pesa papa. Danga. Mahindi pesa. Kumkua kama wazee. Mahindi pesa. Sika mami nifanyie basi. Ah jamani, princess. Sika kama simu mabui. Nikutumie. Niki mamosa ina mapema nitaka nikonye mugoka miraa hapo. Nakutumia 50 mugoka miraa. Gai. Wewe una adabu. Tajua mwenyewe. Mapesa yote hayo laki laki. Tena hiyo 50 nimeijaribu sana. Ha, kutoka hapo nikaanza nikamwomba Princess Ghetto mahindi. Wa? Nikapata hindi moja. Yaani hindi moja. Mimi basi hindi moja jamani nataka kama nikaambia ni mtu mdogo ameomba akapata kitu kidogo. Ngasema ni sawa kuna shida. Nikakubali tu kuchukua hilo hindi moja. Hilo hindi lenye hata ninaenda nikalitupa. Nitasikulieka. Nisema na haja gani? Nenda nikalitupa kapenda kwa mtoto mwingine nje akitembea ngaambia achukue hilo. Hindi kinaenda kapike. Akaenda kapike. Akachukua mtoto akachukua kaenda. Mimi utana nalo sirije nao huko. Shida. Yo. Amaanza kutaka kimoja hapo kuna vidududu tunawasalama. Niki kwa mfuko. Ucho wangu si wapi? Keni. Haya, kwa herini. Sasa hei utafanya? Usindikize. Nakwambia keni nika huko. Keni na kule. Kutolewa bure hii. Hadi mva mtu wako kwa wako kwa manyasi unguja umevaa vitopu na nini waje. Umegani hapo? Umegani wamtaka? Hakuna kutakaye. Umegani? Unguja umevaa hivi kwa wako kwa manyasi. Wewe ume wako na ume wangu ulifikira kwa sawa. Umo tu. Waume wangu na wako ulifikira kwa sawa. Sawa. Hawezi kuwa sawa my sister. Hawezi kuwa sawa. Basi. Sawa. Basi. We are not on the same level. Ha, kwa heshima, tutaki kwa na mambo haya. Kama huna body, angalia, kama nangu. Angalia, fundi kasahau ama kakata. Kama huna body, sorry. No, body kama nayo. Huna body, sorry. Hebu yangalia vizuri. Obvio. Angalia mifupa yako, angalia mifupa. It's impossible. It's impossible, niyo. Sema it's impossible. Kwa shako, skivi mwita, it's impossible. Obvio, kwa shako, utabaki ye na njugu zako, obvio. Ha.
Sina kwa shako. Jangalele na wanenepa nini? Njogu hizo bibi. Njogu! Nala, na ishwa vitamu. Vitamu? Njogu bibi romana. Kaza nini? Kaza nini? Kama unajaa njona. Na mume, sinyuzi kama wewe na mume. Una mume? Mume mgani huwe? Wamjua wewe mume? Mume mgani? Swasema mwenye una mume. Aina mume? Mume mgani atakula hivi? Ya kusu nini? Ah, napata tena waume. Una waume, ndio maana wa hivi. Bado hujatosheka kutafuta. My dress, my choice. Wakereka, wepe vavi mini, tukone hiyo body yako. Sina anja. Njogu, tazidi kukune nefesha. Vitu vitamu za fichwa, bwana. Kibaya cha jiuza. Ah, mimi si jiuzi. Ujiuzi nini? Si jiuzi, mwenye kujiuza. Ujiuzi nini? Mimi natuwa kwangu. Ninatuwa kwangu. Umetuwa babaya. Umetuwa babaya, my friend. Aze nituwa kwangu. Nyoo, untuwa hapa. Natuwa. Sika mae mwenye kutanga, sasa hivi mpigwa simu mkasirika kisa maana nini kwa mteja upatikani sasa soko linkukosa leo maskini pole dada pole alokwambia tafuta na pole dada alokwambia na tafuta na hasira zako malize ule mteja ule mule na ule mkosa si mimi unkona mteja mbaki kwa kasirika nimekupata ngoja kupasha wewe ukome na kwangu sitaki wageni sitaki wageni wageni kama hii sitaki mna sipaki karangi ha mna sipaki karangi uzapakika mna sipaki karangi rangi hii rangi gani hii ni hii maki hukupaka ni hili ndio hukupaka rangi itakuwa ya kusu nini mpaka sipaka mbona basi waongee na kama wewe mpaka ongea mambo inaeleweka bwana nipasha pasha na lipi ongea mambo inaeleweka la muhimu ni usiletee watu kwangu utajiji usikilisikia usilete uwasikie askia maya askia tafadhali maskia nasikia baiski maskia nasikia baiski ana nguvu za kiume atanikawa manyasi hebu ni hapo ndo tupigane tukoneshane sasa hivi nyoni voni. Eh? Ndio nivyo nini? Ndio nitakuja kukua wewe. Mimi uwe. Huu mdomo wako nitakuja kukata na hiki kimbele mbele chako. Yemeni, kulikoni tena nyie. Ndio. Hamjambo? Hatujambo. Hatuna jambo. Afadhali ule ufike bibie. Eh? Mwenzako nikasirika nini na kuna haja salamu. Ankasirika mkisa maana na kupeli na mpeleka kwako, na kupeleka yeye. Una haki zake paka leo. Utakoma. Nimekaa hivi kwa nyumba naona simu simu niamize come on tamu please we need to talk kunani wewe tangu uanze kwa celeb unipigi simu so why you calling me now kajua hey, kusharibika jambo ya yeah, jana nilikuwa niko home nimetulia so nikapokea simu nikicheki ni fei ah nikasema vipi akanambia basi kwa tamu nikasema ah uko pande gani ndio akanambia basi niko mali fulani njoo so nikaenda pale nikamwona nikamgotea ni kwa long time kuona naye kwanza lakini nikafurahi zaidi kumuona naye siku hiyo sasa kopiti welcome welcome asante hey long time sana ba Kutulia wapi wewe? Yo, mimi niko. Ah, wapi? Huyo ameanza mambo yake, color splash. Ngoma zake nini kila kitu. Biashara ya kuelezea ya Malindi color splash. Ushisikia hiyo? Nimeiona kwa page yenu nasema, hata uniambii, usikizo ngo mbaya. Ah, wapi? Nimeona advert kwa Malindi color splash akasema, "Okay, sawa tu." Yaani kitu ambacho anajaribu kufanya na nimeona watu wamefagilia sana. So yeah, about what? Ni about socializing, watu kujuana, people yeah. Having fun. Wale to bring artists kupata wale ma youth ambao wana grow wale ma dancers upcoming wapate pia exposure. Ni kama mna empower. Eh. Unaona sasa ndio tunaona tumejaribu kutafuta pia ngutafute na kutafuta. Ah hiyo ni good idea sana. Lakini nakuona upatikani. Asoja pia tuko mikasi mikasi pia. Nakuelewa, nakuelewa. Lakini tunaipea time. By the way, ni idea poa kuempower youth. Sasa hii watu hakuna kitu wanafanya, wengine jobs zimeisha juu ya corona. At least hiyo ni kitu poa ina bring the youth together, wanafanya kitu poa. Sana. Hizo nakuwa busy bana. Naweza penda kuijoin pia. Eh, ndio maana nikwambia, ndio maana tuko hapa tunaongea. Mimi sasa naambi. So tukakaa kuongea kuhusu biashara kwa sababu ilikuwa na biashara yangu ya Malindi Color Splash event ambayo inafanyika kila April.
August na December. So yeye pia alikuwa na hiyo story. So she was interested. So tukakaa, tukaongea, tukapanga hizo issue fresh mimi na yeye. Na tukaelewana, ataniintroduce kwa watu fulani ili event yangu iwe successful. So nika appreciate support yake pia. Sasa ndio naweza kuongea kwa sababu mnafanya kila after 4 months, ambao ni April, August na hiyo December hiyo. Okay. But sasa hivi. So August ndio tuna kufanya tena kwa sababu tumeumia. Corona imetusumbua kidogo lakini itaisha. So nimeona tufanye 22nd. Sawa. August. Mtaifanyia WhatsApp au Malindi? Itakuwa Malindi. So ni venue tunatafuta. Stories za venue niachie mimi. Kweli? Mhm. Basi fresh, mbona shwari? Ukifika tu ni kwa Malindi, hai kwa Malifuna, nitaka venue gani hii? Sorted out. Sawa. Hapo basi. Unajua have your back kama vipi? Hapo ni appreciate sana. Kuja kaka kitako akanielezea about Malindi Color Splash. Nilikuwa tu naziona Facebook, aniambi, kajua hapa ni saa tu. Endelea na mambo yako utajanikumbuka. Kanikumbuka kweli akanielezea iko base wa Tamu and Malindi. Ina happen after every 3 years. Ina happen thrice a year. Kaambia sawa. Naambia the next one event itakuwa Malindi. Kaambia it's okay. What do you want? Do you make it happen or join call? What do you want? Say, just say it. Kaambia nataka unitafutie places za event. Watu wengine mimi hata sijui. Wewe umefanya mambo yako huko je, niambia sasa ile wataka kitu ndio unaja kunikumbuka. Tusizoeane hivyo tafadhali. Lakini sawa tu nitafanya nini? Kaambia it's okay. Tamsaidia akikuja Malindi. Mbona mbele story yako na Shazi na Shazi nilibwaga sana. Ngoma zako zilikuwaga sana bana. Madazo kama zote nasema hiyo ningekuwa hapo. Imagine nilimpatia 100k. Akanitokia basi kwa video basi akachemka, sijui alikuwa ana shida gani, sijui ana stress ama nini. Lakini alinibwaga sana. Ulichemsha ukamchukua. Sasa mimi nimekulipa. Nimekulipa. Utalipaje kitu hujaona seti vizuri, setting vizuri. Amesimama akanionyesha. Lakini sasa mimi kwenye video hakufanya venye kwa nataka mimi basi. Umechemsha. Unaambia kama nikasema utafutie kama wote kwenye nikasema. Sasa nikasema wacha nimtafute Fei. Fei pia anaweza na mzigo. Sasa vipi eh? Ama atakuonyesha pia. Nionyeshe basi. Takuonyesha. Aogopa. Eh, ndio maana akasema basi mtafute Fei basi tufanye biashara. Sijali. Akaenda akapiana mapesa huko akakoniwa wengine ma video vixa yake kina Shaz. Kiuno chenye kigumu akiwezi songa. Ule amlipia nini? Unamlipa vipi kitu hujaona vizuri wewe? Lakini ng'ombe akivunjika guu tarudiwa pale pale zizini akaja. Unaona sasa. Kwa sababu ile Shazi alini hakunipendeza mimi ile video. Basi ni kamoja yo kwanza hii latest. Eh? Ya mtawazimu. Kamoja tu. Hiyo yote yote kamoja. Oh mistari unajua mistari na mistari mingi sana. Nipigie ka chorus ka toto. Wacha tu nipigie rap. Live performance. Wacha nipigie tu ka rap. Sisi na bilaza wasiojua kuvaa mitaa kwa mitaa minigumzo la sanaa unaniita mwanangu kwani nilikuzaa nasikia wanakula poda ndo maana mimi nikuona nataka kuache upe najichibua sura nasikia umekuwa chura na mbwembwe kaza snura nenda kapande miti gari madai tarabani flash au si mambo kama hayo so kijanja August akamtu Malindi yeah na hizo vixen ngoma next una release lini next ita release kwanza August hapo katikati. Yeah, so video nitafanya mapema. Nitakwambia. Nataka watoto wakali wakali sasa hivi. Watoto kama hapa. Watoto watoto wako mashine si mashine. Kama nyinyi. Kama vipi? Sasa wewe. Sisi bwage lakini. Sisi wewe ndo utani bwana. Sasa wenye hawajui channel yako penye wataku follow nikamwambia vipi maana yake hiyo barua naipeleka mtaani. Oh, sasa hiyo ni rahisi kwa Facebook. Nipote kama Lil Mize. Yo. Instagram, TikTok, YouTube. Zote. Lil Mize, yani LILMIZZIE. Sawa, brother. Au sio? Simba gani? Mazishi. Mazishi. Tunazika. So tukabonga bonga sana mambo mingi sana. So nikaone iko very serious. So nikamchukulia ni mtu poa tu. Lakini siwezi jua kama anaweza fanikisha ama atanibwaga. Unaelewa? So mimi nikamwambia basi poa tutafanya tu.